Hebu tuwaze kwa pamoja, mwasisi wa taifa kupata changamoto kutoka kwa mwananchi ambaye yuko katika serikali inayoongozwa na baba wa taifa. Fikiria katibu wa wizara ya fedha kutokukubaliana na mwelekeo fulani wa serikali. Fikiria tena nafasi ya ugavana wa kwanza wa Benki Kuu ya Tanzania. Achana na nafasi hii, fikiria nafasi ya waziri wa fedha katika serikali ya mwasisi wa taifa hayati Julius Kambarage Nyerere. Nafasi hizi zote hazikuzuia wala kufunga mdomo kwa Edwin Mtei. Moto wake wa ukosoaji uliojaa hekima na tafakuri nzito juu ya taifa lake hazikuwa na kikomo. Mwaka 1932 ulikuwa mwaka wa baraka kwa familia ya mzee Mtei kwa kubarikiwa mtoto wa kiume waliomuita Edwin Mtei. Edwin Mtei, jabali la upinzani lililosimamia ukweli na mageuzi ya kweli. Tanzania ilipoingia rasmi kwenye mfumo wa vyama vingi 1992, Edwin Mtei, licha ya nafasi alizokuwa nazo katika utumishi wa umma, aliushangaza dunia kuamua kwenda kinyume na mfumo wa serikali aliyekuwa akiitumikia na kuamua kuanzisha chama chake kilichokuwa na mawazo mbadala na chama tawala, yaani Chadema. Na hapa ndio ulikuwa mwanzo wa siasa zenye upinzani mkali na wenye kuhitaji mabadiliko makubwa kuanzia sera na kimfumo. Licha ya mazingira magumu ya wakati huo, Edwin Mtei alifanikiwa kuweka itikadi ya nguvu ya umma, mwelekeo wa soko huria, bila kuiacha nyuma katiba imara ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Leo hii Chadema inaonekana kuungwa mkono na wananchi wengi, haiwezi kuzungumzwa bila mzee Mtei. Mtei alichonga barabara kwa wanasiasa nguli na tajika kama vile Freeman Mbowe, Bob Makani, Susan Limo, Ndesa Mburo na wengine wengi kuwataja kwa idadi. Asubuhi nzito na zenye changamoto nyingi za Marangu huko mkoani Kilimanjaro zilikuwa tulivu, lakini zilibeba somo kubwa na mwelekeo mpana wa siasa za vyama vya upinzani. Ndesa Mburo alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walipewa urithi na Edwin Mtei. Sio huyo tu, na wengine wengi ambao walishika nafasi mbalimbali na kuwa viongozi wakuu ama wakubwa katika maeneo mbalimbali katika siasa za taifa la Tanzania. Siasa za Edwin Mtei zinaweza kuacha somo kubwa kwa taifa la hii leo. Madaraka aliyokuwa nayo ndani ya mfumo wa serikali, lakini kuamua kwenda na mawazo tofauti ama mbadala na kuacha nafasi zote hizo. Swali linabaki kwa serikali ama wanasiasa wa hii leo. Je, wanaweza kufanya aliyoweza kuyafanya Edwin Mtei? Itoshe kusema pumzika kwa amani, jabali na bingwa wa siasa za Afrika Edwin Mtei. Hakika Chadema imepata pigo na Afrika kwa ujumla na wote wapenda siasa zenye mawazo mbadala.